Yes, kwa jina naitwa Dr. Vanne. Leo nitafundisha kitu kidogo sana katika Adobe Photoshop. Kitu cha kwanza ambacho leo nitaelekeza ni namna ya kumshape mtu, yani namna ya kumshape mwanadada yoyote ambaye unaona kabisa amehitaji kwa wale photography. So nisikumalizie bando. Hatua ya kwanza nitaduplicate. Afu hatua ya pili nitaenda hapa liko ya file hapa. Yes. Sasa ikishaleta katika jedwali kama hivi, kuna kitu kinaitwa size. Hii ni size ya brush. Umeona? Kwa cha kufanya hakikisha hii ndio inakuwa ndogo, kwa sababu ikiwa kubwa labda ningeka 50, utaona mwenyewe inavuta. Inavuta lakini haivuti vizuri. Kwa almost weka kwanza labda 20 kwenye 20 hivi, kama labda 28 27 almost, kitu kama hicho. Hakikisha brush yako inakuwa hivyo. Kwa so nita Ctrl J, Ctrl Z, hatua pili nita zoom. Baada ya kuzoom nitaenda kwenye brush. Kwa ninachotaka kuongeza mimi ni hips. Kwa nitavuta almost, nitapunguza tena hiki kama 20. Nitavuta pamoja. Utakuwa unaona mpenzi mtazamaji, na nitakupa kitu cha kufanya. Ukitaka kuvuta hips siku zote, kwanza hakikisha usivute, kwa sababu ukivuta sana itaonekana kwamba hii imevutwa bwana, imechezewa sana. Kwa nitajitahidi nivute yangu ya hips. Jitahidi. Na kwenye kuvuta hakikisha unavuta hadi huko chini, kwa sababu ukivuta juu peke yake itakuwa kama ni kichekesho hivi. So utakuja hadi huku, utavuta mpenzi mtazamaji. Nitavuta. Hizo mwenye utakuwa unaona inavyoongezeka. Nitavuta. Ukitaka kutoa unarudisha hivi, kwa unarudisha. Nitacontrol J afu nitarudi tu hapa. Nitavuta. Nitakuja huku na pia nitavuta hivyo kama nilivyovuta huku. Na hii usizidishe sana. Cheza tu kwenye vipimo ambavyo mimi nimekuelekeza 28, kwa sababu ukizidisha zaidi hapo utatoa makatuni vya Nasani Mpangala, utatoa vibonzo. Ya kitu ni simple tu kama hivyo unavyoona. Kwa nitakuja nitarejesha hadi huko chini, kwa sababu shape scrot inaendana na mguu na upaja. Nitavuta. Yes. Afu nitaweka sawa namna hii. Nitarekebisha, nitavuta mwana. Yes. Afu tabeni kwa huku kuona kama shape imekuwa kubwa bado, kwa panahitaji tena kuvuta kidogo. Panahitajika kuvuta kidogo, kwa nitavuta tu, nitavuta. Yes.
ukimaliza nitaziweka sawa hivi, nitaziweka sawa. Kwa tayari mpenzi mtazamaji, kama unavyoona picha yetu mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi imekuwa hivi. Kwa kuna marekebisho tena hapa kufanya, kwa sababu unavyoiangalia picha huku kama balance sana. Kwa cha kufanya hapa, nitarudi tena hapa huku zewe tumevuta sana. Kwa cha kufanya mimi nitaadjust hapa, nitaadjust. Yes, at least zewe nikabonyeza. Kwa nikiangalia mwanzo shape yangu ilikuwa hivi. Hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Basi sawa, hapo kufika hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Naomba usubscribe my channel yangu Director Panel kama umependa hili somo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama una chochote cha kufundishwa pia unaweza pia kwa comment hapo chini, uka comment nifundishe nini katika Adobe Premiere, Adobe Photoshop. Alright, basi kufika hapo nimefika mwisho wa kipindi changu. Nasema asante.